Vurugu lilishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Baringo wakati wa kikao cha kujadili mswada wa kufanya katiba mabadiliko chini ya mchakato wa BBI. Japo wabunge kutoka chama cha KANU walitaka wananchi kuhusishwa kabla ya bunge hilo kufanya uamuzi, walio wengi katika chama cha Jubilee walikusudia mswada huo upigiwe kura mara moja na kuuangusha. Haya yamejiri huku kaunti ya Homa Bay ikiwa ya tatu sasa kuidhinisha mswada huo. Sam Gituku anatuanzishia taarifa zetu. Sio kwamba ni uwanja wa mieleka ndani ya jengo, la hasha. Hili ni jumba la mijadala ya kutunga sheria. Kwa kawaida washirika huwasilisha hoja, miswada na maoni kuboresha maisha ya wenyeji wa kaunti ya Baringo. Lakini leo mada ni tofauti. Wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Baringo walikuwa mapumzikoni hadi Jumanne wiki hii. Waliporejea wakaratibu kuwa wangewasilisha mswada wa BBI bungeni hii leo. The figure this bill is not a contest between my friend Honorable His Excellency William Samoei against Senator Gideon Moi of Baringo. I'm submitting. Kikao cha bunge kikajipata katika njia panda baada ya mmoja wa wawakilishi kulalamikia hali kwamba mvutano baina ya Ruto na Moi umefikishwa bungeni. Mwakilishi mmoja akasimama kwa hoja ya nidhamu, lakini spika wa bunge asimpe nafasi, naye akakusudia kuchukua kipaza sauti kwa lazima. Na hapo aliyepigwa asikubali kushindwa, mpiganaji naye akaamua mguu ni ponye. Soko la fujo likasheheni. Wengi wana mengi ya kusema, kusiwe na wakusikiliza. Wakilishi wengine wakilazimika kugeuka walinda amani. Hasira yote hii ni kuhusu mswada wa BBI unaonuiwa kuboresha maisha wa Kenya. Katika kaunti ya Homa Bay, hata hivyo, mambo yalikuwa tofauti. Wawakilishi wadi wakakubaliana kuidhinisha mswada wa BBI, na hapo spika wa bunge hilo wakatia saini kwa cheti kitakachowasilishwa kwa maspika wa mabunge ya seneti na la kitaifa. Katika kaunti ya Kisii, mswada huo umewasilishwa rasmi, ikiamuliwa kabla ya mjadala wowote, mashauriano na umma yafanyike. Mwenyekiti mwenza wa kitaifa wa mchakato wa BBI Dennis Oweru akiamini licha ya changamoto katika baadhi ya kaunti watafaulu. We are looking forward to finishing this process by end of this month, and after that we are going to proceed to National Assembly. We've started engaging them. After that we are going to go to Senate, and eventually we are hoping to do a referendum, hopefully by June this year. Kufikia sasa kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay zimeidhinisha mswada huo. Sam Gituku, runinga ya Citizen.